Naam bwana, karibu mtazamaji wa channel yako pendwa ambayo inasogezea kila habari mpya kuhusiana na swala la kimichezo. Sasa leo tumekuja taarifa mezani kwako kuhusiana na mchezo unaoendelea hivi sasa. Sasa ili upate kila taarifa mpya kuhusiana na mchezo huu, tafadhali wenzangu subscribe hapo chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya kuhusiana na mchezo huu. Tafadhali wenzangu subscribe na kulike video hii ili uweze kupata kila taarifa mpya kuhusiana na mchezo huu. Asante.